Comic Village, tunacheka pamoja. Wakati huu mabibi na mabwana na mleta kwenu all the way from Chuganiani. Huyu mtu naamini atakuchekesha. Anaitwa Mchaga kutokea Arusha. Join your hand together and show some love for Mchaga. Hey. Macaron. Yeah, macaron. No, chagaron. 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 Nimefika baba asante studio. Mwanzani aje. Nikisema ni aje mnasema ojijo. Mwanzani aje. Ojijo. Wa kwanza watu wa Mwanza naomba tumpigie makofi sana MC Mnyalu. Let's appreciate this brother. Yeah. Aje MC Mnyalu ni mtu ambaye tulikutana naye kwenye mitandao ya kijamii. Wadada si mnajua ile like oh my god nilikutana naye Facebook. Asa mimi na Mnyalu mawasiliano yetu alianzia Instagram. Sio mawasiliano mnayowaza nyie, mawasiliano yetu katika comedy. Kipindi hicho nilikuwa mbwa kabisa. Lakini akanipokea kwa mikono miwili na leo nimekuja Mwanza kwa mara ya kwanza tangia nimezaliwa. Na napenda tu kumwambia Mnyalu kitu kimoja, mimi sio Mchaga. Mimi ni Myao. Mnajua wayao nyi? Wangapi hawajui? Ningejua nisimaga Mwanza tu, Mwanza hawaendi shule, Arusha kana nibishia. Wayao ni kabila pekee East Africa ambalo walishiriki kwenye long distance trading. Ndio sisi, kulikuwa kuna yao kamba Nyamwezi. Wayao ndo sisi. Kama long distance trade imekupita. Wale watu waliopigana vita ya majimaji. Ndo sisi. Hivi Kinjekitile ule mbwa. Alionaje babu zetu? Eti maji, maji. Maji. Una akili wewe? Sasa nampongeza sana babu yangu aliyekuepo kipindi cha vita ya majimaji. Sababu ule mzee alikuwa ni mjanja. Alijificha. Anaambia mbwa nyesi mimi maji. Wakafa. Babu yangu akaoa. Tukazaliwa. Alikuwa sio boya. Namkubali sana babu yangu alikuwepo picha vita maji maji. Ila babu yangu alienipa stresi. Ni aliyekuwepo kipindi cha ukoloni. Mbwa yule alishindwaje kwenda Ujerumani? Alishindwaje? Sasa ningekuwa siku hapa na rusharusha makalio mimi. Ningekuwa chotara huko duniani. Yule mzee anatupa stress kizazi chetu Mungu wangu. Hey. Hey. Alafu unajua naonaga kwenye mitandao ya kijamii watu wanawadisi sana wasukuma. Wao sio wasukuma waje kuvaa. Kila kitu tutachofanya msukuma wewe. Hivi mnatujua sisi wayao tulivyo mawaki. Kwanza hatujui Kiswahili. Yaani sisi mtoto hatusemi mtoto. Tunasema mtoto. Kuna siku nimeenda kwa bibi, kuna dada anaambiwa je, Eliza, tulia. Tulia uolewe mama. Alichojibu, "Roli ni uma." Alijibu hivi. Niku nyima mtu kitoka tini nacho naona aibu. I say, hakuna sehemu ya utana pisikali kama Mwanza. Nimefika jana usiku. Ya subuhi mbwa mimi. Wakati wenzangu waenda kunywa chai, mimi kaenda kunywa bia. Mlevi mimi. Kuna baa moja iko pale Nyegezi kona kwa hapa mbele na kagaden nini. Nikakutana mama moja kali. Nikapata goosebumps.
Nikamfuata. Nikamuomba namba. Eti akaniambia nakuletea. Sasa kujuze namba na kilo ngapi? Nikakaa pale kama dakika 20. Hajarudi. Sema haijaniuma. Nikasema it's your loss, you mean nani, mimi ni star. Umepoteza wewe. Jana nilipokuwa ninakuja Mwanza, nimekaa kwenye gari, nadhani wote mnajua wale watu wanaozaga vitu kwa promotion. Amepanga anaweza kutaka kwa promotion, akana promote sabuni yake, sio jambo baya. Jamaa anapambana. Akana semaje, hii sabuni inaweza ikakusaidia ukaolewa. Dada ukioga tu umeolewa. Sio jambo baya. Ana promote biashara yake. Lakini mpwa yule akamkuta nimekaa kwenye siti yangu nimetulia. Natafakari kuja kufanya show ya Mwanza. Akaambia wewe brother, vipi nikupe sabuni? Nilimind. Lakini yule brother alikuwa ni mbavu. Ni mtu wa miraba minne. Umeshawahi kumsikia wafu mwenye nguvu? Ndio yuko kama hivyo. Anaweza kabeba gari. Amenifuata, amesogea karibu. Eh, vipi brother nikupe? Nimemind lakini tukabili nimeambia brother mimi ni under 18. Shenzi. Bali kuolewa. Gari lilopanda ilikuwa na vimbwenga sana. Kuna huyo jamaa siti ndo kama mimi. Actually nilikuwa siti ya mwisho. Unajua tatiza siti ya mwisho? Ikifika kwenye bamsi. Sasa pembeni yangu kuna jirani mmoja. Kila muda anapiga nyimbo hii. Na mchumba wangu anatokea. Nakuja. Amepiga kwanza tunatoka Arusha. Tumefika Shinyanga akasema yeye Mungu ngoja nikamokoe huyu baba. Nikamfuata yule baba, nikamwambia baba vipi? Shohari. Vipi mbona nyimbo kwanza Arusha kuna shida gani? Akanambia kuna mtoto huyo mtoto nimemtumia nauli. Hadi leo yeye hajaja. Kila siku nikimwambia njoo, anambia mimi nakuja nakuja. Sasa mimi nilichoona nitumie nauli yangu kumfuata. Nikasema wayao mbwa sisi tuna matatizo mengi makubwa. Well, kuna first year hapa ndani? First year? Hakuna. Hawezi kuwepo mitaa kama hii sasa hivi. Kuna meme moja niliona juzi wameandikaje? First year. Unakula chips ya 2500. Una maji kubwa pembeni. Una soda. Tuambie au tuwaache? Tuambie au tuwaache? Mimi sina roho mbaya kama nyie mashuga zangu. Mimi nawaambia first year. Tumieni hela zenu vizuri. Msije mkafika ile hatua ya kula chakula katikati ya asubuhi na mchana. Waje kula katikati ya asubuhi na mchana. Saa 5 na nusu pale unaua ndege wawili. Pumbavu. Mnakula chipsi. Nshai duniani ya baba yenu. Waone shame on you. Na mimi msinione hivi jamani. Lazima kaona kaka jamani ni smart. Anachekesha, oh my god, he's my dream man. Dada. Nitakuharibia kizazi chako. Dada nimekojoa mimi. Nimekojoa kitandani hadi na miaka 18 mbwa mimi. Nilikuwa ninakojoa, nazungushwa kidumbwendumbwe na mamangu kikojozi. Kivika usiku nimekojoa tena. Na sio kwamba nilikuwa napenda kukojoa mbwa mimi. Tatizo ni ndoto nilizokuwa naota baba. Yaani unakuta naota niko uwanjani. Naambia wangu ngoja nikakojoa hivi. Nikifika chooni nikikojoa hivi. Nikiamka kitandani nakuta kuna bawa walete. Na kuna ndoto fulani zikuwa zinanikera. Ushaota ndoto ndani ya ndoto? Yaani unaota unakojoa afu unashtuka, unahisi umemaliza ndoto, kumbe hapana, ulishtuka kwenye ndoto, bado kuna ndoto unaota. Ukiamka umekojoa baba. Nimekojoa mimi hadi na miaka 18. Nilikuwa nakojoa hadi nikigeuza godoro la inchi 12 hivi nifiche soo. Kojoa umefika chini. Kitu kilichofanya niache kukojoa ni mama yo siku aliniita kiutu uzima kama mtu mzima mwenzake. Akaambia Clayton mwanangu,
nikamwambia na mama. Itabia yako naendelekeza ya kujolea kitandani. Utakuja mkojolea mke wako ndani ya ndoa. Nashukuru Mungu hadi leo mimi sijaoa. Nakujaga geto tu girlfriend wangu analaga. Na sijaoa mkojolea ndani na kujaga nje. Na mimi nilikojoa sana kwa sababu nilikuwa simsikilizi mwalimu Mbise. Nye mnamjua mwalimu Mbise? Mwalimu Mbise alikuwa ni mwalimu mmoja shuleni kwetu, ndio mwalimu mkali shule nzima. Afu ajui Kiingereza. Tukafika form 1 kuna siku ametuita. Ambia form 1 I can't you. Yaani form 1 siwawezi. Form 1 you're killing me. From one your behavior of going to the teacher's house and eating green mangoes, you will kill me. Green mangoes in Nigeria, nini? Maembe mabichi. Hivi yule alikuwa ni mwalimu au mwalimu? Mwalimu Mbise na siku nimechelewa prepo, akaniona akacheka, he he, msasa, come here. Sababu tunamuogopa nikawa nakimbia, akambia, hey, with the frog. Nikaanza kutafuta chura mbwa mimi. Akambia, what are you doing? Nikambia, I'm looking for frog. Joki chura chura. Nikaenda na kichura chura changu pale. Nikafika, nikambia, yes sir. Akaniuza msosa, where are you? Nikambia, I'm here sir. Msosa, where are you? I'm here sir. Msosa nakuuliza kwa mara ya mwisho, ulikuwa wapi? Kuna siku tumeshindwa kwenda ibadani, tulikuwa tumefanya mambo yetu ya uwizi wa maembe mabichi. Tukachelewa kwenda ibadani. Yeye alikuwa on duty, akatuona, akatukimbiza. Tukakimbia tukafika kwenye ile point of no going no return. Tukasimama, akafika, akacheka. Msosa and company. Zendi ziova. Nikamwambia pardon sir. Baby Zumba. Eh? Umefika mwisho wako. Well guys, this is a true story. Juzi nimeenda dukani kununua kondomu huko nakimbia. Nikafika nikachukua ile kondomu. Mmoja jamaa ambaye nikataka nikambia achana nayo. Nikaichukua, nikarudi tena ghetto nakimbia. Nilipofika mlangoni kajiuliza hivi. Wale watu pale dukani walinichukuliaje? Yaani kila mtu alikuwa anajiuliza maswali afa anajijibu mwenyewe. Kuna wengine waliosema ah yule sikuta mtana fast year. Anamwona. Wengine wasikia yule kaka ana ukwiru yule ana ukwasi. Ndio maana anawai hivyo. Lakini kwenye kikundi cha watu kuna kwaga na mtu mmoja kwaga mtu mzima uliko wote. Kwanza anakaaga hivi. Akaambia cheni kumsema dogo. Yule atakuwa ametumwa na kaka yake anamwishia bizaa. Najua hata hapa ndani kuna watu wanajiuliza huyu kaka ikondomu alikuwa anaiwaisha hivi anaipeleka wapi? Nataka niandike kitu kimoja. Kulikuwa kuna ubishi pale geto kwetu. Kuna watu walikuwa wanasemaje? Kondom inajaa maji lita 20. Mwingine anasema haijai. Wakaekea na 50-50. Ndio mimi nikawai nije nichukue ule mzozo tuharibu, tujue nani ameshinda, alafu mimi kama dalali niko na pepo 20. Lakini kuna watu huku ndani mpwe nyinyi. Mnawaza uzinzi, watu wanaanza kumbe na nyinyi wazinzi kiasi hicho jamani, mlikaa kimya. Mnasikiliza huyu kaka anaenda wapi na hii story? Ni first year. Au alitumwa kule na kaka yake. Uzinzi tu. Mbavu. Na kuna station moja. Wanaume tutaelewana nyinyi situation. Wanawake samahani sana kwa kuwatenga. Unajua ushaikwenda chooni. Unajua sisi tunakojoaga hivi yani kuna unajua wanawake. Yaani kwa particles zijai kwa portion. You get me? Understand it? Mami wani vipi? Wewe ni first year ni? Kwa kifika pale ukawa kojoa. Jirani yako akaja
Niti mkiba. Utamuangalia. Utamuangalia na usoni. Afu utasikitika sana, utaendelea kwa mambo yako. Lakini akija jirani yako, ni shababi. Mashine. Utamuangalia tu chini. Tani chula wizi. Mstimba utana macho kwa macho. Sababu unaogopa ukimwangalia juu hivi. Anaweza kukuuliza unaitaka kuila. Na pale ndo unapobadilika unakuwa mtoto wa kike ghafla. Unakuyoyo. Well guys, kabla sija comedian, nilikuwa gani na ndoto za rap. Za kufanya hip hop cartoon. Mnajua hip hop cartoon? Ndio nilikuwa na hizo ndoto. Kimechofanya pop cartoon kwa jita Zero Brain ndo mimi. Yani kwa jiona ni mimi ni star, nafika level za diamond. Kwa jita Zero Brain nikuwa nimeandika nyimbo nkaita na nye Zero Brain. Naomba ni share na nye kama hamtojali ndugu zangu wa Mwanza. Mniambie nina kipaji au ni achane na muziki endelee na kuchekesha. DJ hit that beat man. Yeah, so I'm rapping man. Okay, yeah, let's do this. This is Zero Brain. Akili mefungwa chain. I know that I'm main when it comes to Jane. But I feel the pain cause I got nothing to gain. Akili I'm a brain. Ona nachapia na kuwa kama rain. Nikiwa kwenye rain na flows and yeti pain. Najua nafanya crack cause I waste my time just to make a run. But what can I do cause I'm a Zero Brain. I'm a Zero Hero. I'm a Zero Brain. I'm a Zero King. I'm a Zero Brain. I'm a Zero Boss. I'm a Zero Brain. Zero, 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 zero brain. Zero, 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 zero brain. Missing a akili, ila najidai. I got no brains, but not for ride. Wakiwa na mshawasha, kwangu hawakai. Cause me my push up, siwa katai. Elo masnich hala, huku hawafai. Wakitaka ni bero, wana die. Wana ni ona dunya, aplasi ni nakunya. Na bero na mugabe, metoro kamirenda. Mdokta taka wani baby pepa na pata zero. Ila mpiki mpiro, muliza tabi anjara njua mimi siyo soro. Ila klasi ni mwapicha, bauliza tama teacher. Wataka kunikacha, cause me ni zero brain. Kucha akina kitu, kimeja utukutu. But what can I do, cause I'm a zero brain. I'm a zero hero. I'm a zero king. I'm a zero boss. Zero, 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 zero brain. Thank you, Mwanza. That was my time. My name is Clayton Sota. Sige wa sikia tu kimu appreciate mshaga kutoka Arusha. Tupige makofi. Mengi, mengi kwa ke mchaga. All the way from Tugania. Oh, baby. Comic Village, tunacheka pamoja.